Sasa kwenye mageuzi haya, tutakanyaga nguruwe wa Mshihiri. Namjua Mshihiri? Mshihiri kabila fulani hivi, kazi yao kuuza, sio nguruwe, nguru. Mnajua nguru? Nguru wale si wanawanika kwenye jua. Sasa ukitaka kumkera Mshihiri, nenda kakanyage nguru wake. Kwa hiyo anayetaka kunikera na mimi anikanyagie uchumi wangu. Anikanyagie uchumi wangu. Lakini katika mageuzi haya tutawakanyaga wengi, wale ambao hawataki kwenda mbele. Na ndio watakaopiga kelele nyingi sana. Sasa ndugu yangu wewe, mwanangu wewe uliye kwenye shirika ambaye hutaki kukanyagiwa nguru wako, nenda kachape kazi. Leta mageuzi kwenye shirika lako. Lete mageuzi, chapa kazi, tuone tija inaonekana. Inaonekana hivi tija. Hatutakanyaga nguru wako. Lakini kama unanikanyagia mimi nguru wangu wa uchumi, ana mimi nitamkanyaga wako. Kwa hiyo twende tukafanye kazi ili tulete hiyo. Makelele tugeuzeni chura, tuzibe masikio, tupande mti. Paka tukishuka ndio utawasikiliza, "Eh, mlikuwa mnasemaje vile?" Lakini letu limeshakuwa, si ndio?